umependeza. Eh. Nzuri, utaletea na mimi. Sikiliza. Eh. Natoka. Make sure hapa nyumbani. Eh. Usitoke. Sehemu kama hivi vyombo hivi. Weka salama. Tumeelewana? Sawa, boss. Boss. Samani. Letei hii hapa. Wewe mbele mboga mboga. Mbona una roho mbaya wewe mama? Mbona una roho mbaya like unijui you don't know me? Nimekuja unaanza kunifanyia fanyia hizo ujinga ujinga zako unafanyaga watu kwa hii nyumba. Shida ni kwamba shoga yangu wenzako wakiendaga kwa watu wanaingiaga na mguu mmoja mmoja. Yaani wewe kuru na miguu miwili miwili. Yaani kulia mimi ni shoshi. Yes, wewe ni shosho. Like wako na miaka ngapi? Look at yourself. Bado uko hapo na unakazana na watu wengine kufanya kazi za nyumba. You're supposed to be in your house like kwa village yako uko umetulia. Sio kufanyia watu kazi za nyumba. Unakuja unaonesha hapa watu vituko zako. Mbona wewe uko kwa mama yako? Mbona wewe uko kwa mama yako hapo hapa kwa boss wangu unang'ang'ania? Kama wewe upo hapa huna boma yako basi na mimi sina boma yangu. Kwa hiyo wote tupo ngoma draw. Kwanza wewe umekuja hapa kupumzika au umekuja kumaliza vitu kwa friji? Maana nikikuwekea chakula sahani hii unamaliza. Kwenye friji hamna juisi, kila kitu unakula wewe. Wewe ni nani hapa? Na nikikula sahani nzima kwa nyumba ninakuoshia unaumwa na nini? Do you even know how much my sister spends kwa food kwa nyumba? Do you even know how juicy you are? So I kuhusu mama, nikikula, nikikunwa, nikitaka kufanya anything in this house, it is none of your business. Sawa? Shughulika na kazi yako, wash the plates, mop nyumba, fagia kule nje and wait for your salary. Sawa? Mimi si mtu wa kuchezea. Kama wale walikuja na wakaenda, I'm here to stay. Yaani wewe na hiyo jeuri yako nitakunyoosha. Yaani mimi nitakunyoosha. Kuwa mpole usaidiwe, lakini unakuja juu. Ha, utachina mama. Utanyosha nani? Mimi nakwambia nimekuja, I'm here to stay. Siondoki. Na kama kuna wale walikuja ukawafanyia hizo vituko zako na wakaenda mami, mimi hauniwezi. Try it next time. Walikuja wenzako kama wewe. Hivyo hivyo utaondoka utaondoka, lakini wameondoka wao, mimi bado nipo. Mimi na bosi wangu dam dam. Haya, tutajua. Tutajua mbivu na mbichi ni kali. Ngoja nikwambie, zile nguo zako kule nitaenda kuzipiga pasi. Nitaenda kukunyooshea, sawa? Tumeacha nguo zako kule kwenye room, mimi nikakunyooshea pasi. Nitaenda kuzinyoosha. Haunishtui, and whatever you're going to do, mimi hainishtui mama. Like, look at me very well. Hainishtui. Unajua Kiingereza? Wanajua Kiingereza hapa Ulaya huko saa hizi, wana maisha yao. Wewe unababaisha tu hapa. Mweusi, kabo kwa yangu. Kazi tuende studio. Mimi nakuwa Nandi, wewe Binazi. Lakini uendeleaje bana huko? Mimi nasikia tumbo linaniguwa ruza getini ya kukaniki bana. Subiria kama vidaika tatu hivi na msosi unakuwa tayari. Leo umechelewa bana. Dakika mbili tu.
Harakisha, maana da. Alafu. Eh? Uingira. Alafu nilikupataza wewe kunitelea. Ah. Afande. Alafu afande unajua wewe ni mzuri sana. Mboga mboga. Una macho ya Kichina. Pua ya Kituruki. Mdomo wa Diamondi. Afu kuna sura ya Zuki. Hivi bana, utabadilisha lini hii mistari yako? Kwa sababu hiyo nimezoea. Usibadilishe bana, lete kitu mpya. Nimechoka kuisikia hiyo. Alafu mama kaenda kazini. Sharifa kaenda kwenye vizunguko yake. Alafu ile boko haramu. Sijui kaenda wapi. Kwa hiyo hapa bakia mimi na wewe. Sichana tubakia wawili. Ah, wewe. Mambo gani sasa unataka kuleta? Kwani hujanipenda? Hebu kwanza niangalie nilikuwa mrembo mtoto wa kike. Na mbongo wa kuvutia. Pia kuniangalia nina umbo la Kiafrika. Afande, unanipenda bado? Bado. Yaani bado sana mboga mboga. Yaani unajua mimi nilikuwa nikidhani uchumi wetu ndio mgumu, lakini nikiangalia hichi kiuno chako, hichi kiuno ni kigumu. Hichi kiuno hata sijui ni mafuta gani unaweza kilegeza hichi. Alafu mimi nakwambia kila siku mboga mboga. Wacha kujiachilia hivi bana. Wacha unajiachilia sana hivi. Unajua wewe utaona na kuchukia, lakini sasa hii nini sasa hivi? Eh? Umeacha masoja wameanguka, umewachilia tu hivi tepo tepo. Ah. Badilika bana kama unataka kunivutia kidogo. Hapo angalia mtako vinyo wanajiweka kule na kwa angalia na wewe. Kwa hiyo nikiweka yeki utanipenda. Nikiweka hivi six six pack. Hiyo itakuwa kidogo. Kidogo, yani unajua hata chakula kama sikitamu, ukikeka pilipili kidogo kinalika, unaona? Kwa hivyo bana, wewe usikate tamaa. Ugali kidogo, nyama nyingi. Hapo sasa tutaelewana hapo. Hapo mimi na wewe tutaelewana hapo. Alafu bosi sabujaga na pizza. Kwa geti. Mayai. Kwa geti. Mazagazaga kama hivi. Kwa geti. Hapo sasa tutasikizana mimi na wewe. Ngoja kwanza bado. Sina kuhadi. Wewe fanya hivi. Unajua mimi huwa sikuamini mboga mboga wewe. Wewe unapenda kuniahidi huku nipatie ahadi za uongo sana. Hebu nionyeshe advertisement ndio nijue kweli utafanya ukiupi. Go fresh. Naona sasa. Mba. Alafu Sherifa kwa hapo. Mboga mboga. Mboga mboga. Mboga mboga. Hakikisha size ni saa ngapi? Naleta. Welcome. But kuanga chap chap. Hii si matemi watu wanakula. Samahani bosi wangu. Karibu. Like seriously, what is the meaning of this? Unanipikia kokoto, like seriously kokoto. Unanifurahisha kweli sana wewe. Nikufurie, nikusafishie kwa lumu yako,
nikuwekee maji ya kuoga. Chakula nimepika, bado unitishe mboga mboga, mboga mboga, njauma, njauma. Ha, wewe si mwanamke kama mimi, unaweza kwenda jikoni, ukaenda kupika alafu kingine, wenzako China wanakula nyoka. Ni wewe shida nini kula mawe hayo? So you think when nimeketi hapa niko idol, si ndio? Kama umechoka na kazi, just go. Kuna watu wengi wanataka kazi. Umeniajiri wewe? Wewe ndio bosi wangu. Mpaka kila kitu nikufanyie. Sugar, hiyo trailer bado picha. Na mimi nitakuonyesha. I'll show you. Ndio unaanza mchezo bati nyumba umeingia. Utapatana na wenda wazimu wenzako. Wanda in some people. Then mtu amekuja hapa lakini anataka kujifanya ndio mama mwenyewe.